ukipuuzwa usipooze. Katika maisha ya kawaida ukipuuzwa usipooze. Wapuuzi wapo tu. Wapuuzi wapo kwenye level ya familia, wapuuzi wapo katika level ya jamii tunayoishi, wapuuzi wapo tu kila mahali. Na kuwa mpuuzi ni miongoni mwa tabia za kuona vitu ambavyo kwa kweli vina maana na vina thamani na vingeweza kuthaminiwa na pengine vikawekwa library kwa kumbukumbu, lakini mpuuzi anapuuza. Na kwa sababu ya wapuuzi wengi wamepooza pia. Kwa hiyo asubuhi ya leo ni maombi yangu kukuomba ukipuuzwa usipooze. Wapi walioelewa wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Wengine pengine uko kama ulivyo kwa sababu kuna mtu ambaye amewahi kukupuuza na ukapooza. Ukapooza kwenye karisma, ukapooza kwenye kipawa katika huduma, ukapooza kwenye career development yako, namna ambavyo ungeweza kudevelop kwenye career yako, ukapooza kwenye uongozi, ukapooza kwenye mamlaka, ukapooza mahali popote ambako ungeweza kwenda, ukapooza kwenye biashara, ukapooza kwenye taaluma pia. Na ni kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye amewahi kukupuuza. Na nataka nikuambie kuna watu wanajua kupuuza duniani. Na wale mnaofanya kazi kwenye makampuni, kwenye taasisi mbalimbali, mnaofanya kazi, mnajua kwamba unaweza ukafanya kitu kizuri kwa bidii, kwa moyo wako wa dhati, kwa kutumia your extra time, muda wako wa ziada, na kujiweka sana kwenye hatari na mazingira hatarishi. Lakini anakuja mtu mpuuzi, no comment, nothing, yani haoni chochote ulichokifanya na anapuuzia. Na akipuuzia ni mchawi wa njia yako. Namna yake ni kukudhoofisha ili ushindwe kuendelea na kuwa na hiyo career development. Unaishia hapo. Kuna watu ambao wamepuuzwa kwenye level ya familia, wakapoozea hapo hapo. Kuna waliopuuzwa katika jamii, wakapoozwa hapo hapo. Kuna waliopuuzwa na maadui zao. Adui zako wanakupuuza mpaka unapooza. Daudi alipitia hizo stage 3 ambazo mtumishi wa Mungu amesoma hapa. Alipuuzwa na brother yake, kaka zake waliokuwa wanajeshi kwenye jeshi la Sauli. Akamwambia, kwanza umemwachia nani wale kondoo wachache nyumbani? Najua hila yako na uovu wako. Umekuja kuvitazama vita. Yani akamsemea mbovu, Waswahili wanasema, na kumpuuza. Yeye ana solution. Anasema anataka kumpiga Mfilisti na kukomesha matatizo kwenye jamii na kuleta financial freedom na economic freedom ya kitaifa. Kaka yake anamwambia, ninajua hila yako. Umekuja hapa kwa mambo ya kizandiki, hufai. Angepoozwa kwenye familia akapoa. Vipi kuhusiana na wanawake ninaowafahamu ambao wana akili? Chunga jana kuna wanawake wana akili. Hayupo kumbe. Oh my God. Kuna wanawake wana akili. Kuna wanawake wana akili, wana uwezo, wana utashi, ila wamekutana na wanaume wanaowapuuzia. Kila anachosema, unataka kunitawala. Hiyo kitu haiwezekani. Kuna viwanja vinapatikana, usinibabaishe, sipelekeshwi mimi na mwanamke. Lakini ni wanawake wenye brain, na kwa bahati mbaya nao wamepuuzwa, alafu wakapooza. Wakatulia pale pale, career yake pale pale, maisha yake pale pale, watoto wakabakia pale pale, familia ikabakia pale pale. Lakini kuna wanawake wachache ambao Mungu amewapa hekima ya kwamba wanapuuzwa lakini hawapoozi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana. Mama anasema, kwa namna ninavyoona huyu mtoto shule inayomfaa ni hii hapa. Baba anasema aende hii kwa sababu ya ada ya 1,900,000, 900,000, sijui 200,000, 700,000. Lakini mama anasema aende ya 500,000. Baba, una uwezo, tutajikazana na mimi nitakazana, nitatembea na mkopo wa vikoba, lakini mtoto aende shule, naona ana uwezo. Sasa kuna wanaume wanaoweza kupoozesha mpaka elimu ya mtoto angeipata. Anasema hatuna uwezo kwa sasa hivi, hatuna fedha kwa sasa hivi. Kupuuzwa kiwango cha kupooza. Lakini kuna wakina mama wamesema, niachie hata ada usilipe hata 100.
lakini mtoto wangu ataenda ile shule pale. Na ameenda na amemaliza. Oh my God, oh my God. Kwa hiyo kuna kupuuzwa alafu ukapooza. Na kuna wanaume ambao pia wana uwezo, lakini pia wanapata wanawake wanaowapuuza. Mwanaume suruali, una nini? Unaamka, unajaribu kuja, umewaza, umetoka na kwenye morning glory, mchungaji Kimaro amepiga li gospel huko la ukombozi, unaenda na mawazo, unaambia wanaume wengine waongee, lakini wewe yaani unatafuta ufungu wa kitanda kama sio dari. Kimya. Unamsubiri Yesu arudi. Hiyo keria, hicho kipawa, hiyo neema, huo uwezo. Kwani unafikiri kwamba mchawi wa njia yako, unaweza ukawa wewe unafikiri mchawi wa njia yako si umpate kabila gani? Nakwambia, unaweza ukawa unalala kitanda kimoja na mume wako au na mke mmoja na mke wako, unaishi naye kwenye room moja, lakini ndio mchawi wa njia yako. Huwezi kuamini kile ninachokuambia. Kwa nini? Petro na Yesu walikaa pamoja kabisa. Lakini kuna saa Petro akawa mchawi wa njia ya Yesu. Yesu anasema, naenda Yerusalemu, nitauawa, nitatemewa mate, nitateswa, siku ya tatu nitafufuka. Petro anamwambia, hayo hayatakupata Bwana, hayo hayatakupata. Hayo. Mpuuzi anapuuzia. Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Nenda nyuma yangu mchawi wa njia yangu. Shetani, kaa nyuma yangu. Kwa nini Yesu anamwambia Petro? Na muda mfupi baadaye kwenye mlango huo, muda mfupi tu alimwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala misingi wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hawajaenda kilomita 3. Petro yule yule, Yesu akamwambia, shetani, mchawi wa njia yangu, kaa nyuma yangu. Kwa nini? Alikuwa anapuuzia yale ambayo Mungu amekusudia, na the sense of purpose, kusudi la kuwepo kwa Yesu duniani. Kwa hiyo nataka nikuambie, ukipuuzwa usipooze. Yusufu, udhalili aliofanyiwa na ndugu zake mpaka anauzwa. Yaani unauzwa kama nyanya. Ni kupuuzwa. Unauzwa. Ni kupuuzwa. Lakini hakupooza. Alienda, akasimama, baadaye akawa prime minister huko Egypt. Lakini Daudi alipuuzwa na ndugu yake, kaka yake, akapuuzwa kwenye society. Na kiongozi wa nchi akampuuza. Akamwambia, huwezi kupigana na Mfilisti huyu, ni mtu wa vita tokea zamani, na wewe ni kijana mdogo. Daudi hakupooza pamoja na kupuuzwa. Na unaweza ukapuuzwa na mamlaka. Na hakuna kitu kibaya kama mamlaka, wenye muhuri, wenye cheo na kiti na madaraka, akakupuuza. Mimi nilikutana na padri mmoja kule Texas. Ni wale homeless. Na akaja kwenye kongamano nilokuwa nafanya huko Texas, Marekani. Nikazungumza naye. Anatokea hizi nchi za East Africa. Akaniambia, bwana, mimi nimepata shida kubwa ya stress. Yaani amefika mahali ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni homeless, anakaa huko mabarabarani. Anaishi kwa taabu. Na amesikia, na mimi ni Mwafrika mwenzake, nimekuja, kwa hiyo amekuja. Nazungumza naye, ananiambia, mimi ni padri, nimesoma sana tu, amesoma seminari nyingi. Na akaniambia, nilikuwa kwenye mashirika, na akanitajia hilo shirika. Lakini nikaenda, nikatumwa na shirika maeneo ya misioni, nikafanya pale utume wangu. Na Mungu akanisaidia, nikajenga kituo kikubwa sana, na nikaweka na parokia kule na vitu kama hivyo kwenye eneo la misioni. Baadaye mkuu wangu wa shirika superior wetu alipokuja, mkuu wa shirika kwa ajili ya uzinduzi, alipoangalia ile kazi na jangwa nililofanya, na alikuwa na utume wake huko Somalia, yani kazi aliyofanya na maeneo yalivyokuwa magumu, yule jamaa ambaye ni mkuu wa shirika, nafikiri alipata wivu wa kibinadamu na ni mpuzi, akapuuzia ile kazi yake. Kwa hiyo amemaliza pale siku ya kuweka wakfu vile vitu na kukizindua kile kituo, akitegemea labda anapata angalau appreciation, yani kupongezwa kwamba kuna kitu umefanya katika hili jangwa, umeweza kufanya kazi hii mpaka ikatokea hivi. The following wiki inayofuata, yani Jumapili hii ni Jumapili ambayo wamezindua hicho kituo kikubwa na kazi kubwa. Ametafuta fedha, ameorganize fedha, ametumia some billions kufanya hiyo kazi, na kuchimba visima na kusaidia jamii ya watu na kutengeneza parokia. Yani amefanya kazi kubwa. Alafu
the following week akapata barua kwamba tuna doubt. Shirika linakuandikia barua, tuna hofu na tuna wasiwasi na maadili yako. Kwa hiyo tunakupa likizo na tunakupa muda wa kujitafakari wakati tunaendelea kukuchunguza, tujue kama tutaendelea na wewe shirikani au la. Hicho kitu cha kupuuzwa kiasi hicho kitu ni mamlaka. Kwa hiyo tangu siku ile anasema, na mimi nikawaambia basi inatosha, kama ni wito na kama ni utume naweza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo nimejikuta nimekuja huku nimehangaika, lakini wito unanitesa. Kwa hiyo ninaishi hivyo sasa hivi, sina makazi, nina maisha magumu na hawakunirudisha tena baada ya hapo basi. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini? Ukipuuzwa usipooze. Na nikakaa naye tukafanya maombi na counseling na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza ukapata ukichaa, ukapata uchizi, ukaingia kunywa pombe, yani ukaingia kwenye behaviors ambavyo haukuwahi kufikiri kwa sababu umepuuzwa. Lakini pia adui yako Goliath alimpuuza Daudi. Akamwambia, wewe mtoto mdogo utaniambia nini? Adui yako anajua kukupuuza. Na unawatesi wengi. Unawatesi ndani, unawatesi nje, unawatesi kwenye familia, unawatesi kazini unakofanya kazi. Hivi wewe umepuuzwa na nani? Mpaka sasa hivi umeamua tu kusema bora liende, mie bora nijinyamazie, bora nijiishie maisha yangu basi. Kwa nini umepunguza uwezo wako wa kufanya kazi? Kwa nini umepunguza uwezo wako wa kufikiri? Umepuuzwa na adui yako. Na wewe unapooza. Ni maombi yangu yule Mungu wa Daudi awe Mungu wako asubuhi ya leo. Washindi wachache wangesema amina, alafu ungempigia Bwana makofi mengi. Ukipuuzwa usipooze. Mungu akupe neema. Na mwisho, na waomba wazazi, msiwe wachawi wa njia ya watoto wenu. Ukiona mtoto ana nguvu fulani, usimpuuze. Wewe hamna kitu. Wewe hamna kitu. Unaweza ukafikiri ni maneno ya kawaida, lakini nataka nikuambie mtoto anatazamia kupata positive words, maneno ambayo ni positive kutoka kwenye maisha ya baba au maisha ya mama. Kwa mama au kwa baba, anapaswa mtoto asikie kitu ambacho kinamuencourage kuliko kumdiscourage. Kwa hiyo unaweza ukafikiri unalipa ada, unampeleka mtoto na Ulaya, lakini wewe ndio mchawi wa mtoto wako kwenye njia yake ya maisha yake ya kufanikiwa. Maana kila mara umemwambia we nothing, nimekusomesha ni bure tu. Mwingine mpaka unafika mahali nasema ni kama vile nilitoa majipu tumboni kwangu. Hayo maneno ya kumtamkia mtoto. Kweli unampoozesha mtoto, anapoa. Na maneno ya wazazi walio wengi wametamkia watoto wao very negative, na unajikuta ya kwamba watoto wamepoa kwa njia hiyo ya maneno. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo, ukipuuzwa usipooze. Na vijana wengi wamepuuzwa, umri wa vijana akina Daudi hao wamepuuzwa kila mahali. Lakini ni maombi yangu asubuhi ya leo kwa kila kijana, ukipuuzwa usipooze. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye, ukipuuzwa usipooze. Na mimi ningeomba asubuhi ya leo ili wale wanaokupuuza, wapuuzi kwenye maisha yako, wanaokupuuzia, wanaotengeneza kila aina ya kukusababisha upooze kwa sababu ya kukupuuzia, unisaidie kuambia asubuhi ya leo, hata kama mkinipuuza sintapooza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui yako akupuuze usipooze, rafiki yako akupuuze usipooze, wazazi wako akupuuze usipooze, wenye mamlaka wakupuuze, wewe usipooze kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema amina? Yes. Kupuuzwa kumeua vipawa na karama na uwezo wa watu. Lakini yule anayekupuuza asubuhi ya leo ajue umeamka kivingine kabisa. Wewe ni mtu wa tofauti na kitaeleweka hapo mbele ya safari. Washindi wachache waseme amina. Na mimi ninawaombea asubuhi ya leo, na tena ninawatamkia mbaraka kutoka kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Ikiwa ulikuwa umepooza kwa mahali popote kwa sababu kuna vitu vilikusababisha ukapooza, au umepuuzwa ukapooza, na uwe na uzima tena, uinuke tena. Nami nakubariki na upako na neema ya Daudi. Kama Daudi alishinda mapooza yote, na mimi nakutamkia umeshinda kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina. Halafu mpigie Bwana
makofi mengi ya shangwe. Haleluya!